kabla ya kuanza, inabidi tuanze kusahihisha makosa yetu madogo madogo kama mnavyojua. Kama kwa mfano dada Meli yuko mjini sasa mwaka wa 5, huwa vikao hauzulii kabisa, mnamjua kabisa. Vikao hauzulii, tumeshamwacha kama jinsi alivyo. Haya, nakuja ndugu yangu. Pombe acha. Pombe acha yangu kama tumetulia. Tumesema misingi ya dini sasa. Tumesema tunazungumzia masuala yetu ya familia. Sasa masuala yangu ya kunywa pombe yanakuhusu nini? Na wewe? Haya, angalia wewe sasa. Nani shauri acha pombe? Kwani starehe zangu zinaharibia nini? Hiyo ni starehe. Katika starehe zote umekosa, hiyo ni starehe. Brother, kuna endelea na kikao. Utachua kazi na blaza town ukarudishwa. Kazi ya huni kama huko. Mimi ngoja leo bro akija anamwambia niondoke naye town. Kuliko nyoa wavuta bangi toka mnatupigia kile. Unapeleka kuondoka na wewe, hawezi kuondoka na wewe. Pombe zimeshakuzidi. Pombe nyingi huyu tukimwambia pombe nimeshaacha. Na wewe usiwashe visigara vyako sasa. Wengine vinatusumbua. Hizi sigara hazina madhara. Tatizo ni pombe. Na madhara nani aliyekwambia? Huyo kinga anapiga ni mke wake huyu. Unaelewa hilo? Anampiga mke wake huyu. Watoto anapiga huyu akilewa. Wewe nishakuwa na mashaka. Mimi kila sigara nalewa, nikivuta sigara nalewa. Nikivuta sigara nalewa. Wewe nishakuwa na mashaka. Wewe ukivuta sigara inaonekana mimi nikienda kulala kwangu wewe unakuja kulala. Mimi nikivuta sigara unapata unajuaje kwa mimi nampiga mke wangu? Inafahamika mtaani. Inafahamikaje? Kwa mtaa mzima wewe unakujua. Wewe ni ndugu yangu lakini ni mchawi wa maisha yangu. Mashauri tunaonekana achana na mshambega gani uliokuwa na misigara yako. Achana na mimi. Wewe sikiliza. Pombe zako zisikufanya kwamba utuharibie wengine starehe zetu. Mimi nikivuta sigara wewe inakutatiza nini? Wewe mimi nikinywa pombe nikapigana. Nalewa mimi nikivuta sigara nalewa. Sasa cha msingi subiri leo bro. Acha pombe hapa, acha pombe. Yote akija vile tuyazungumzia. Pombe mbaya bana. Akija bro tuyazungumzia hapa. Sasa kwa acheni kunitangaza. Au sisi tunatona sisi wadogo sio? Au kisa mnaona mimi mdogo sana kwenye hii familia. Mmeshakuwa kutusumbua nao.